wewe ni nani? Basi nipo mchanganya mara wewe mara. Ni mwelewe nani sasa mimi hapa? Mwanya, wewe sio mtu, usikae naye hapo. Labda yule ndo sio Ina. Mimi ni Ina ndugu yako, amini. Sio mtu, mimi ndo Ina. Asa nipo mchanganya. Labda yule ndo sio Ina. Mimi ndo Ina. Mimi ni Ina, ni ndugu yake. Wewe ndo mdanganyifu. Kwani ilikuwaje? Nawe si unyamaze tu, kunalia njia nzima. Nyamaza. Inauma. Halafu mtoto wa mwenyekiti kashanielekeza chooni. Naomba niende nikajisaidie, nimebanwa kukojoa. Hapana. Sasa unanikataza kwenda kukojoa? Sasa mimi nikuachie mimi nipotee. Haupotei bwana, dakika moja tu. Tunaenda wote. Basi twende, alafu ubaki nje, mimi niingie nikojoe mara moja. Tunaingia tu wote. Sasa tundu moja, tutaingiaje wote na tutachuchumaje pale kwenye tundu? Mimi tena elewa. Kwa sababu niko napika. Asa nashangaa, nageuka hivi na mwana mtu kama wewe. Tena hivyo hivyo. Hey. Nitakufa na pressure. Nini tena? Naanza kuamini sasa. Maana nilichokiona ndani saa ile. Kwa sababu nakupenda, niko lazima kuingia na wewe ndani tu. Yaani kwa kweli eti tunaingia wote. Twende tu wote tutaangalia mbele ya safari huko. Karibuni. Karibuni vijana. Sana. Karibu sana. Asante. Karibu tukae. Karibuni. Asante. Karibu tukae. Shikamoo. Marhaba. Shikamoo. Marhaba. Ndio. Haya, mna shida gani vijana? Ndio maana hicho nifanya nikaoge. Ndio mliwanda. Sababu mimi nimesikia harufu. Kwani nimekwambia ili nicheke? Basi bwana basi. Huyu kakanyaga mdudu. Kakanyaga mdudu? Kwa tumefuata maji pale mtoni kamkanyaga. Kwa hiyo mtaka niwasaidie nini? Tulikuwa tunaomba tusaidie kwa sababu wewe ndio msaada wetu. Alafu director alivyoondoka jana aliacha ametuambia tukipata shida tuje kwako. Hapa cha kufanya ni kuwadanganya tu ili waweze kuondoka, nipate nafasi ya kuhamisha familia yangu. Habari ya mdudu watajuana wenyewe. Cha kwanza ni sovu ile kubwa, niondoke zangu. Sawa. Mnafahamu alipomkunyagia wewe mdudu? Ndio. Hebu kamleteni yule mdudu kwa msaada wake. Lakini mwenyekiti, yule mdudu amesagika sana. Nendeni mkamlete hivyo hivyo. Mwenyekiti, hakuna njia nyingine tofauti na hiyo hapo? Njia ni hiyo, kwa sababu dawa ya mdudu yule ni mdudu mwenyewe. Yaani masiara yako ujue. Asi mkutania tu na wewe kama kutania utaki. Wewe vipi? Sasa sikiliza nikwambie. Nenda kachukue chakula tu. Kachukue chakula tule. Sasa tutakulaje bila nzetu? Mimi mwenyewe na njaa, lakini sasa mimi sende pale. Wasi wote mbona tutoka pale? Achukue. Kama mwanamke baki. Kama mwanaume nenda. Umenielewa? Halafu
Hata hivi njia yenyewe msaada mwingine leo utekeleza huyu ni kukushikilia. Angelikuachia ina maana ungekulishapotea. Kwa hiyo fanyeni haraka, kaleteni huyo mdudu. Tushughulikie. Sawa? Au tukisaje mimi mwanamke wakati mimi mwanaume? Wewe vipi bwana? Mimi naenda. Nenda sasa. Tanikuta pale. Hai. Huu mwaka wako sasa. Mzimu kesi yako. Mdudu naye tena habari ndio hiyo, kesi yangu tena. Lakini ya mdudu sio kesi ina tena, wala hainipi shida. Hainipi shida kabisa. Kwa nikisha kuondoka hapa na familia yangu hapa, nataka nitafuta tena kutakuwa shida gani? Hapa nichukue mtoto, nipandishe basikeli, aende kijijini. Nikirudi nikuchukua mama yake, tunaondoka. Na yeye akizubaa shauri yake atajijua. Fatu we! Fatu! Fatu! Sasa yule alifanana na mimi pale ni nani? Saa zile. Ndani nimeona mtu aliyoshuka jeupe. Nje ndo hivyo. Sielewi mazingira gani haya. Hizi kazi zetu hizi. Yaani mtupu, tutafanyaje? Ndo tunatafuta hela. Na leo nafikiria si tutalalaje. Mungu nisaidie. Mwanaume, usingeweza ningekwambia mwanamke. Sema japo hapa na ujali. Sasa sio nisaidie na wewe. Si ukachukue tu pale. Hadi mimi nikachukue mali. Sasa kana kuna nini pale? Si ukachukua tu mara moja? Sinyanyuki. Bila hivyo ugali hauti. Sile vipi bwana? Wakati mimi nimeenda kuchukua bado nitaenda kule. Yuka. Enyi mizimu ya babu, ya bibi, ya baba, ya mama, naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie nijue mwanangu amekuaje? Kwani imekuaje? Fatuma. Fatuma. Mwanangu anateseka. Mwanangu anakufa. Enyi mizimu naomba mnisaidie. Au niwazungumzie kiruga cha kwenu mlichozoea babu na bibi. Mumfashe babu mwana wange karahwera. Mwana wange karateseka. Kimba yabaye iki? Je simenya nico yabaye. Mumfashe.
habari ya saizi? Ni nzuri mwenyekiti, tupo. Asante, habari za hapa nyumbani? Salama bwana, karibu. Asante. Asante napita Karibu. Asante. Wewe ndio unafika sasa hivi toka umeenda. Si ndo hivyo mke wangu. Yaani toka umeenda. Yaani ungechelewa kidogo ngutani nimeondoka zangu kwa wenzangu. Asa uende wapi na wakati nimekuahidi nitakuchinjia mbuzi? Mama kuleta na Mungu. Asante. Sawa. Karibu. Asante mama. Asante baba. Ni nzuri umeshindaje? Jamani. Ili sijui jamani huyu mwanya anavyonifanyia. We mwanya! Au basi njoo kuku. Fatuma. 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 Fatuma fungua. Chukua maji. Tani beba ndoo mzima. Shaona bwana. Sababu sio kupiga kile mara ya kunywa, mara ya kunawa. Na wewe. Eh? Na wewe. Jamani. Wewe si unasema una njaa? Na tule. Mimi nimeshiba. Mimi napiga wote. Kafunga kabisa na kukula. Sasa kwa menda kula mtoto. Baki na yupo. Kula wote. Si wabakishi ujue hatari huyu. Utajua cha kuajibu. Haina shida. Sababu nilituni posi. Au umeka huko. Unajisikia bwana ina bwana unajisikia bwana. Acha msanii wewe. Kwa nini? Nishakuwa mimi. Umeniwekea jiwe na majivu unajifanya kama yaani unajikausha kama sio wewe. Umekula ugali wote. Mwenyekiti ndo anataka kuniuia mtoto. Mtoto wa mjumbe. Karibu na Asante mama. Asante mama. mwanangu. Naam. Yale yote kuwa mwanangu vile ni mwenyekiti. Mwenyekiti ndo amesababisha hivi. Ndio kasababisha yote hayo. Mizimu imeshani, yani kunihakikishia. Mizimu imenionyesha. Sasa mama kwa nini? Kwani wana ugomvi naye au? Najua wapi mwanangu.
Yaani mwenyekiti ndo kaiba mbuzi. Chanzo ni mbuzi. Ndio maana kaka Choko kwa analalamika mbuzi yake. Kumbe ni mwenyekiti ndo amesababisha hivi. Mwenyekiti ndo kasababisha yote hayo mpaka mwanangu anateseka hivyo mwenyekiti. Si naenda wapi? Si shambani. Tuone kwanza shambani. Mimi nikuuliza wewe kwa sababu kitu kutoka hapa kwenda kuchukua maji ndio imekuwa hivi. Imekuwaje? What happened? Nikuulize wewe ulopika. Alafu wewe nitafutie ugali saa kula. Au utakuwa sio ina wewe? Utakuwa mtu anatokea pale? Unaweza ndoto zako za mchana Sasa ni kishamba sasa haiwezekani. Kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa kila siku majanga. Na director akija utamwambia mwenyewe unachojua. Wewe muigizaje? Sasa mama, mambo mwenyekiti tuachane nayo kwanza. Zile dawa hizo niagiza nimezileta. Sasa sisi tunafanyaje? Zilete tuombe kwanza mizimu hapa, tujue watatusaidiaje. Yaani mizimu ya babu, ya bibi, naomba mnisaidie. Kuna dawa nilikuwa nimeandaa na nyingine ameleta mjukuu wenu. Zinaweza kumsaidia mtoto wangu akapona? Yaani mizimu mnisaidie. Mumfashe baba, mumfashe. Sawa sawa. Kwa hiyo hamna haja tena ya kupeleka dawa yoyote. Haya, asanteni, nashukuru sana. Haya, asante babu na bibi. Sasa zetu akija tutafanyaje ugali? Jamani. Mizimu mwanangu imekubali. Nimesema dawa hizi haziwezi kufanya kitu chochote. Tayari mtoto wangu ameshapona huko. Fadhali. Akapona. Kumbe mama hali yake sasa hivi nzuri. Ameshapona mwanangu. Hizi dawa hazisaidii kitu tena. Unanishika wakati tumeshajifunga. Tumeshajifunga mashati, unanishikia nini? Unahofia kuna nini? Inaweza nini ikafunguka. Mimi sio mkeo, nishakwambia mimi sitaki unishike. Halifunguki wanashika unanishika. Kisio vizuri nifanyia hivi bwana. Lakini wewe ungejua ukiniambia hivyo mimi unaniuzi. Leo nilifungue nijiondoke. Kwa hiyo tunafanyaje? Acha msingi tukae tumsubiri mwenyekiti mpaka atakaporudi. Mimi siwezi kumsubiri mwenyekiti, nasikia njaa. Twende kwanza kambini nikale. Wewe kama usikii njaa shauri yako. Na mimi nasikia njaa lakini basi nikuache hapa wewe umsubiri mimi niende. Nasikia uhai ni kitu kingine ambacho cha msingi sana. Kwa hiyo tumsubiri tu wote. Mimi naenda. Twende bwana kambini. Ndio basi kwanza. Sasa mwana. Hapa cha kufanya. Unatoka hapa. 1, 2, 3. Tena uchukua watu hawa 3. Usiende peke yako. Mwenyekiti ndio kachukua mbuzi yule. Ndio. Wewe pita nyumba kwa nyumba katoe taarifa. Ndio. Mbuzi arudishwe. Umenisikia mwanangu? Ndio mama. Na asipomrudisha, yani hapa kesho jua halitui. Na likitua jua, basi atakuja kwa magoti.
Nifungulie. Mke wangu. Zunguka nyuma huko. Mama Fatu. Kuli. Mama Fatu, sasa nikwambie kitu. Ingia ndani, funga mizigo tuondoke. Kwa mama nikatangaze sasa hivi. Katangaze, maana mizimu hii ndio mimi itakao niokoa. Wewe nenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Unasikia mwanangu? Ndio mama. Na sipomrudisha kesho jua halitui. Na likitua atakuja napiga magoti. Unanisikia? Ingia ndani, funga mizigo tuondoke. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Ndio kwanza nafika hata kupumzika sijapumzika. Simepumzika kwanza. Mtoto nimeshamtanguliza, ameshapanda basikeli, ameenda nyumbani kwa wazazi huko. Mutenda mnyevuga ntari. Mama Fatu, yinjira mu nzu. Utekera tugende. Banze kwa agenda huke mvuye kurelega. Mume wangu hatujakaa tukapanga. Tayari mtu mshamsafirisha. Mwanangu ameenda akiwa mchafu, hajaoga, hajafua nguo. Mwenzangu umenyoa, umependeza. Mwanangu ameenda kijini akiwa mchafu. Kwa hiyo Ukwemi tena na zile nywele. Yaani ilitakiwa hivi wote tutoke hapa tumependeza. Sikiliza nikueleze, huu sio muda kujadiliana. Nimenyoa nywele, sikunyoa nywele, sijui nimenyoa ndevu, hiyo haingii. Moja kubwa, ingia ndani, funga mizigo tuondoke. Mtoto wangu ameenda mchafu, nguo sijamfuria. Hivi mtoto nimempeleka wapi? Si nimempeleka nyumbani kwa wazazi wako? Hata kama mume wangu. Kule ni kaburini, si nyumbani. Ilitakiwa kwanza aende akiwa msafi mtoto wangu jamani. Jona ambia mvuga ntari hivi. Wamuvuga kandi. Hagarara winjire mu nzu tekere tugende. Bese ntiwumva se. Banze nduke kwanza. Uruhukiki emwe. Injira mu nzu. Injira tutekera. Ugire ningoga. Utekere haraka tugende. Ihange rero.